Yes, please, trouble. Budget, so. Hata nakumbuka tulikuwa high school naye Kapsabet Boys High School. He meeting go ke butunda gele ni gele ni ko gi dango joro na hesabu bwana ni. Ki mugo ki dango joro na kya joro hesabu bwana ende. Heri. Amu alikuwa anafanya hesabu vizuri hiyo Pythagoras theory ne kwa bwana ni. Lakini nakumbuka wakati mwingine wakati ilifika Kiswahili hapo anajua kabisa completely. Hapo wakati akataa kitu ndo tebe karatasi ilimuuliza mzee kanusha sentensi ifuatayo. Tebe karatasi ipoyo asinyeni. Kawaelewa na? Karatasi inamuuliza kanusha sentensi ifuatayo. Kibet hakukunywa maziwa asubuhi. Kumie kuna to kukeri boyo atakule. Ingano. Kibet nalo kule. Akaanguka. Lakini alimfanyia vizuri mathematics. Thank you very much, Bagula. Bas, kimongo na manu soile lakini kimongo na manu hesabu. Ala omita. Thank you. Better say today. Kime ndi mnumwa tunda na mwa tunda. Aya DJ, kim. Meda. Yeto bro, what? Agi muana ba boyo atau muat kain bara? Gomigeri ne wane, kau kaya itu sini nama boyo. Direct, naik, cepat kaji.